Haya. Asanteni sana wanabunge. Wa jamhuri wa wanabunge wote. Hii ni the People National Parliament. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono wa chairman Maina Njenga. Nataka kusema hivi. Number 1. Watu wa UDA. Atutaki okas katikati ya tao. Tukikutana na wewe kama ni okas. Burek ni Jakaranda. Atutaki okas Nairobi. Number 2. Nataka kusema hivi. Mambo ya ID. William Ruto. Arab Kipchirchir. Ndugu wa Yesu Kristo. Toka nitoke tumbo moja. Atuowi. Hakuna pesa utapata kwa mambo ya certificate, sijui ya marriage certificate, atupati na tuowi. Tutaoa, tunaenda kulisa mchanga. Mr. William Ruto, tunataka kukuambia hivi Mr. Rice, ya kwamba mambo ya certificate ya marriage, Mr. Rice, hata shilingi 1,100 utapata hapo. Number 1, umetuweka na njaa. Nguvu ya kiume hatuna. Number 2, wanawake hawana feelings kwa sababu wako na njaa. Number 3, hatuna hela ya kulipa nyumba. Tutaenda kuishi na juu ya miti ama chini ya miti. Number 4, bwana ndugu wa Yesu Kristo. Kitambulisho tutachukua free, upende usipende. Ni haki yangu. Tena ni haki yetu kama wa Kenya. Katiba imetupea ruhusa ya kuchukua kitambulisho free. Hiyo ndio haki. Mr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo mdogo, tunakuambia hivi ya kwamba bishop, tunakuambia hivi ya kwamba mambo ya kipande, kitambulisho, ID, Mr. Rice, hiyo tunachukua bure bila bulashi. Na tulipi. Atulipi. Ikipotea najua mahali kuna huduma center na kwa chief. Nitaendea. Na nisipokuwa hivyo tunawangoja. Hatuwezi kuwa katika serikali ambayo president ana akiota anafanya vitu zake nataka. Na hii ni wa Kenya. Onyo kwa marafiki zangu kutoka Mlima Kenya. Onyo kwa rafiki zangu kutoka Rift Valley. Ya kwamba umbwa huwa anakula watoto wake. Imefika wakati Mr. Rice anakula watoto wake ambao ni jamii ya Central na jamii ya Rift Valley. Musilie madugu zetu. Wakati miguu imemezwa, imebaki kichwa inaninginia, utamezwa mzima mzima na William Ruto. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanausa mahindi hapa Kenya. Rais William Ruto, marafiki zake ndio wanausa sukari hapa Kenya. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanataka kufanya biashara ya petroli hapa Kenya, ndio maana ule mwanadada anasungushwa. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanauza miraa. Rais William Ruto ndio marafiki zake wanauza kahawa na mayai hapa Kenya. Mr. Rais William Ruto Kipchirchir, rais wa omwa tano, ndugu wa Yesu mdogo. Unakuambia hivi Mr. Rais. Mali imefika. Rais William Ruto, tafuta lisasi ya kutosha ya kuua Wakalenjin, ya kuua Mjaluo, ya kuua Mkikuyu, ya kuua Mkamba, ya kuua Masai, ya kuua kabila yote hapa Kenya. Ya mwisho, kuna mzee moja ambaye ni muizi tena ni mgasia. Anaitwa David. Mzee David tena ni pastor. Kakamega, Haindi na chief Simon, nganga, sijui chieza. Huyo chief Simon na mzee David, tafadhali, ODINGA pereka huko Uganda. Hiyo shamba sio ya mama yako. Hiyo shamba sio ya nyanya yako. Hiyo shamba sio ya babu yako. Wewe ni takataka sana. Bure kabisa. Hapa Kenya, Mungu, pamoja na katiba, imetupea ruhusa kila mtu amiliki shamba yake. Chief Simon Ngongo. Chief Simon Ngongo. Pastor Mzee David. Tunasema hivi. Wewe
tunasema hivi ya kwamba Chief Simon, Pastor David, tunakuonya hivi ya kwamba wachani na hiyo shamba ya huyo mama Kakamega County Ahindi. Amegeuka Ruto. Tafadhali mamba, tutakubali ya kwamba Chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor. Pastor muizi kama hii serikali. Mzee David, wewe sio pastor, wewe ni fisi anayekula wana kondoo. Chief, wewe ni thug sana, ni muizi. Na hii ni one. Tunakuwarn mapema bwana chief ya kwamba ukizidi kunyang'anya huyo mjane, huyo mama mzee shamba, nafikiria kwamba huko kutana na kisu, tutakutahiri mara mbili. Hatuwezi hizi katika shamba ama Kenya mali chief anashirikiana na mzee ambaye anajiita ni pastor kunyang'anya mama mjane shamba. Ni kweli. Wewe ni chief aina gani? Ni kweli. Kenya ni yetu. Ndiposa ninakumbusha watu wa UDA ya kwamba nunueni lisasi ya kutosha. Pili, nunueni mali ambayo utatuzika kama wa Kenya. Tatu, jengeni gereza ya kutosha ya kwamba niko tayari kukufa ili Mkenya apate faida yake. Ni kweli. Hakuna vijana wameajiriwa serikali William Ruto. Hatujaajiriwa. Na hatujaajiriwa mali popote. So ndugu wa Yesu Kristo mdogo, tunakusi bwana Yesu. Toka nitoke, najua serikali ya ndugu ni ya Yesu Kristo ilichagua baba yenu. Tafadhali ongeleza mzee David ambaye anajifanya pasta kule Kakamega Ahindi. Ongelea Chief Simon ambayo Kahindi Kakamega County ya kwamba wawachane na shamba ya mjane. Wawachane na shamba ya mjane. Nana mnyambo ya punda.